Cabo, cima! Cabo, cima!
Burabizi ni na wasanii wakomee sana, ni wasanii ambao wameshafanya mengi huko Tanzania. Kila mtu anafahamu kuna mambo ya kujipresentia, kuna mambo ya kujitambulisha. Daya na hit, Divaza na hit, yuko under management ya WCB ambayo inaongozwa na Diamond Platnumz. Kabisa mpongo wa hizi kazi mnamfahamu. Kwa sasa natamba na ana ngoma zake nyingi, takriban miaka mingi zaidi ya 10 na akiwa kwenye game. Karibu, maswali tu mawili, alafu unajua kwamba tuna press conference kesho, mengine tutazungumza kesho. Karibu hana watangazaji wa station ya maredio ambao wanatupikia hapa na television. Karibu, unajitambulisha afu unauliza swali lako. Karibu. Yes, ya kwanza kabisa tungesema karibu sana kwa hapa kwetu Burundi. Tunasema asante sana, lakini pia tunasema pole sana kwa Tanzania, maana tumeona kitu ambacho kimejitokeza pale Kariakoo. Sijui kwanza cha kwanza kipi ambacho mnaweza mkawa mnacho kwanza cha kuzungumza tofauti kwanza na kuwapokea. Tunashukuru sana kwanza kwa kuja Burundi, tunawapenda sana. Nafikiri ningeanza na ndugu yangu hapa Mangi. Sieti eh? Bana, kwanza mimi nashukuru sana. Na upendo sana. Nimefurahi kufika hapa, hali ya hewa pia nzuri. Ndio. Tumepokelewa pia na baraka. Tunaona kuna mvua inakuja kwa hiyo maana kuna baraka. So mimi nawapenda sana. Nimekuja kufanya kile ambacho kimenileta huko. Ndio. Yes, nafikiri ndo mara kwanza kabisa, first time mnakuja hapa nyinyi wote. Kipi ambacho labda mtakwenda kukifanya kwa watu wa Burundi, mashabiki zenu hususan? Unajua ni kwa mara yangu ya kwanza kufanya show nje na Tanzania, kwa lazima nifanye vizuri ili niwakilishe nyumbani. Naelewa. Yes. Kabisa, kwa jina naitwa Andy Promoter, ni mtangazaji hapa kutoka Burundi. Cha kwanza nipongeze msanii wetu kutoka Burundi, msanii mkubwa sana Dramati, pakiwepo wengine msanii Alvin Smith walikuja kupokea wasanii kutoka Tanzania. Dramati ni msanii mkubwa ambaye sisi wote tunategemea, nchi yetu inategemea kwa vikubwa sana. Tukiacha Mr. Blue, ni msanii wa zamani, ni msanii amefanya vitu vingi tena vikubwa, lakini kisa tumeona T-Voice, tumeona na wengine wamekuja kusaidia kwenye tamasha yako ya tarehe 23. Je, kwa nini umewaza kuleta Mr. Blue na wengine wasanii Chief Keys, nasema wasanii wa wale wanakuja kwenye game ya muziki wa Tanzania? Swali kwa Dramati. Asante. Naweza sema like any artist hakuagi na muda, kama unaimba unaimbia watu na watu kila siku wanakuaga na masikio, so the ears are there just to listen and to appreciate the good music. So wote hao ni watu wenye wanafanya vizuri sana, and then watu wenye wanapenda mziki wanajua kazi zao, na watu wenye wanapenda mziki ndio watu wenye watakuwa kwenye tamasha letu. So yeah. Drama, ushafanya kazi kubwa hapa kwetu Burundi, una kiwango kikubwa kwenye YouTube na zingine platform. Tunataka kujua, je, au wasanii watatoka hapa bila kolabo yoyote na wasanii ambao utashirikiana nao tarehe 23, au ni mipangilio ya management? Kolabo concert haimaanishi kolabo, unakutana hata sishafanyika zamani sana. So anytime msanii anatoa kolabo, anytime msanii anatoa single, so we shall wait and the time will tell. D-Voice, karibu tena kwetu Burundi. Ndio. Kwanza mimi niseme nimepokea sana pole zenu. Ndiyo. Kwa janga lilotukuta, si tunasema kwa niaba ya serikali yetu awamu ya tano, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, tunapenda kusema asanteni sana kama ndugu zetu kwa kutupa pole. Sisi tumeipokea kwanza pole kwa niaba ya taifa zima, lakini pia niseme tu sisi tumekuja kufanya burudani, sisi tunafanya muziki, shelewa na kiufupi, kama mimi sinaga jambo dogo, yani kitakachotokea hapa ni kikubwa. Kwa watu tu wajiandae mapema, lakini cha muhimu nitakachoomba kwa ndugu zangu wa Burundi wanitafutie mke, maana yake sasa hivi nipo single. Kwa hiyo nitaomba nitafutie. Swali langu nacheka Tilalila, bro, kama legend, welcome kwetu Burundi bro. Asante sana. Bwana, mimi nimefurahi kuona, na sio tumefurahi kuona kwa sababu umefanya vikubwa hadi Burundi, umetutikisa, umetupiga mahiti kabisa. Alafu hapa nyuma kidogo umepiga ngoma na Diamond Platnumz. Bwana, sio tama tukasema bwana, bro kama bro, watu wao wanakupenda. Makofi kwanza kwa bro mzee. Kabisa bro, Warundi wanakupenda, Warundi wanakupenda tena kwa kiwango kikubwa sana. Anataka kujua una umejiandaa kufanya show, na wakati utafanya show na wasanii, nasema wasanii wangali wadogo, umeanza muziki toa zamani, lakini utakuwa kwenye stage moja na wasanii, nasema new generation, unajipanga aje kaka? Kwanza nishukuru na nasema merci merci beaucoup. Mimi nashukuru na nimefurahi kwa sababu
kwa sasa imekuwa miaka 21 kabisa, toka nilipokuja mara ya kwanza kabisa. Nilikuja mwaka 2004 nikafanya show vizuri na Burundi iko ni sehemu ambayo ipo kwenye historia yangu ya muziki. Kwa hiyo nashukuru Mungu mzima niko salama, niko na wadogo zangu. Tunakuja kuendeleza harakati. Sina mengi sana ila nawakaribisha sana. Wapate burudani nyingi sana. Eh bana leza mimi asanteni sana, kuna press conference, mengine tutaongea kwenye press conference. Asante sana. I'm going to go to the hospital. I'm going to go to the hospital.